narjo na yoma tanga ricata aisho anona siang desere tata uda subati niki omonok siaba ina familia begitu masuk gue kata bogi Jesus is with us when we are celebrating good things, for example, Thursday, get married. And Jesus and church stay with us when we have pain in our heart, in our life, when our cross is so dark. Pas kejauhan hati untuk Yesus, kecuali yang kita juga tahu, kenapa Yesus Kristus, lo ini yang sama, kalau kita ingin. Tapi, kalau bagi, kita mau nolih, nah, kita ingin, amin. Lagi juga di yo, kalau di yo kita tunggu mana? Iya, kita tunggu ada mana tentang salah benda yang makom. Nggak ada tunggu ada mana tentang salah benda yang makom. We want to help to each other to carry the cross that is so heavy. In the celebration, this meeting is the same things. We want to carry each other the cross. Pas nanti juga naik yo, kalau tuh nih Nah, tak tunggu ada makan masalah pada dia makan. Kau ada masalah barang ketika ada yuk. Nah, masalah boleh syuting. Masalah kalau boleh syuting. Usia aku lama tak boleh yuk lah. Kan? Nah, tak ada mana betul masalah pada dia makan. Nah. Dan karena ya apa? Onen kerai, onal tahu senyati. Munya itu yang bilang Yesus Kristo. Oncaman yang kai apa? Oncula tahu senyati meta tenebon tae poki. Meta sih. Lala shera, mkana shera lainien. Mai tukoi no kan pae ki tonga atereneta, ai tala sar sinyati. Kai balien kai lai timani lopo oki. Ne palikki on krokan, mutta pajani on netin pichona etarasi. Mitä meitä? Linono, tala kue nata kie paie e paiate kue ie pari e più noto se se sembra chi si sa i chiomoni e tenkei de Cristo lai pria milan in che dai no coitore ie ta fa sua in stavo segnati in ca in tarasi o in tarasi Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi.
Duh, kwetu ni mbinguni, na kutoka mbinguni, hata kuja mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tunaye mtazamia, naye atatengeneza mwili wetu na unyonge, upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Atafanya haya kwa enzi ile inayomwezesha kuweka ulimwengu wote chini ya mamlaka yake. Neno la Bwana. Kwa umbo wa katikati tutaitika, Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. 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 Bwana ni mwanga na wokovu wangu. Ni mwogope nani? Ni mpofu nani? Kitikio. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Namuomba Bwana jambo moja, nalo nalitamani sana, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yangu, nipate kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kisikio. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia, unihurumie, unijibu. Moyo wangu unasema, nitautafuta uso wako, ee Bwana, usinifiche uso wako. Kitikio. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umwongoze Bwana, uwe hodari, ujipe moyo, naam, namngoja Bwana. Kitikio. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Bwana ni mwanga wangu na wokovu wangu. Tusimame kwa shangilio. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, walimsulubisha Yesu na wale wahalifu, mmoja kuume kwake, mmoja kushoto kwake. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Basi jiokoe mwenyewe na sisi pia." Lakini mwingine akajibu, akaombeza na kusema, "Je, hata wewe uliyehukumiwa sawa na yeye humjali Mungu? Sisi kwa haki tunapokea tuliyostahili kwa makosa yetu." Huyu lakini hakutenda mabaya, akasema,
Yesu, unikumbuke mimi unapofika katika ufalme wako. Yesu akamjibu, amin na kuambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Injili ya Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. So, Kristo, wapendwa watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amen. Tumsifu Yesu Kristo tena. Milele amen. Basi kwanza kabisa ningelipenda kusema pole. Pole kwa familia ya Winnie, marafiki, mandugu. Poleni sana kwa msiba huu. Kesi ya ndapo kwa hiyo lazima ni safari. Pole na kuna jo. Kajo ni familia. Pole. Pole wote. Temyo ni ata. Kono ko ola sa kiki. Ola na sa ji. Oso ta tete ji. Kulingana na historia, nimeona kwamba Winnie alituacha tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka uliopita. Basi pole za hapa mtinie, niana mwalimu wangu ni Winnie. Basi pole hivi ni mtinie, kete peronine, tarehe kito mwonosara, kondo wali mwakamba. Na leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Na kile la jopo na kadhalika dari kitu mwanasara hapa jopo dari kitu mwanamume kitu kadhalika. Kwa hiyo ni mwezi mmoja hivi umepita toka dada yetu atuache. Kwa hiyo kwa dada mwanachara hiki jio ndio ndio kwa dada nje kesho dada ni tabatalo kwa mwezi wa tarikini na hapo jopo ndio kero ni mpaka na tingi bila ni tarikini au kuna tarikini ya hapa na hapo hapo. Na sote tumeanza uno mwaka tukitakiana kila hela heri katika mwaka huu mpya wa 2024, tukitakiana mema, tukiombeana kwamba mwaka huu uwe mwaka wa baraka na furaha. Basi kwa hapa yote natumana kwa Kristo ni na huko hapa ni kwa mwana kuna kwa kina ndio hata kama ndio mtu msiriani na kama ndio mtu mmoja tolari hapo lima baada ya kwa tolari hapo lima tuko mwana kuna kwa kina mtu mmoja na ndai kama hiyo jonga ipo ndugu tumsupata nenda yoga. Lakini najua ni huzuni kubwa, ni huzuni kwetu kwa wazazi, rafiki, kuanza mwaka huu na habari hii ya kifo. Basi ndio atendele yuko na hata ndani ya mastoa na kemeole kumbe na maswali mimi niko na sisi leo kuna mbele mbele leo ndio nasema hiyo hapo hapo ndani na ndani tambaye hapo ndani yeye ndani mata ndani kitu ndo ndani ndani na ndio kuna mbele. Lakini jambo la muhimu tujiulize, huyu dada yetu Winnie anatuambia nini mimi na wewe siku hii ya leo? Basi ndio mwanaanda yo anaanza sema hapa aiki ni ndio anafanya kitu hiyo ni ya nyote ile hiyo anaanza na Winnie na tini nyote ile hiyo ikara yo kama na basi edini ya demo hapo mbona sio hiyo logo nani tu logo ni jana hapo hapo mbona ile hiyo anaanza. Kwanza kabisa Winnie leo anatukumbusha kuhusu ubinadamu wetu. Basi pole tukumbie na jambo la sharaka na kutunganisho. Kutunganisho. Kita dalam lapor ini, nah cara tungguan ini, utuhkan nanti. Cara ini tungguan, utuhkan nanti. Berapa kita berapa ini yang kain? Ugua kita juga tu, kita tungguan. Jadi berapa ini yang kain? Utuhkan kita juga tu, kita tungguan. Nah kau ini utuhkan itu. Emang begini ni aku binadamu itu. Pasti lo bagus, lo tungguan nanti kita. Nanti tungguan dalam macam mana? Tungguan nanti kita. Nanti lo lagi. Binadamu itu. Pasti nanti tungguan dalam macam. Lakini nada tumele mesha lakini wajua sote tuko safarini hapa. Kila mwanadamu akonza kuna mwanzo na kuna mwisho. Basi kidogo na hiyo kule hiyo kitiende mwezi na rototala. Rototo. Naiti ona nasiliki. Rototo ana na ta ndo tata. Mada tumele ni hiyo mapo. Ikiani hapo kuna kule noiti na noyo mapo. Rototo ndio mapo. Tunajua siku kuzaliwa kwetu.
lakini hatujui siku ya kufa kwetu. Basi bora yoni parota katiba bingo lakini miki yomba na kuki e na zomo lutika jo ano lutuki e apa ni lutuki e lakini bora bani miki tiba kapa dari miki tiba lagi ijo lo kapa bora ki e mudor ki e tono lutu. Wini ni msichana mdogo sana. Ametuacha akiwa na miaka 41. Basi bora na sara na ngoje ndio ni. Bora ni yeye ndio alin artam obo na sara ndio wini. Bora ni yeye ndio ile ngoje ndio ni pi. Nafikiri sote hapa wengi mlimuona huyu msichana akikua hapa mtaani. Basi kitu leo ndio ndio patri bora bagada yo po na ndio baada yetu ni. Iyo lo ni itu bang tak kau ke, mana basuh ya tu? Ajar tu bini, ajar tu bini. Eh, yo mana tu mana bini kau? Nah, pelikan anak saya ni luar skia, bini alifom sana, punya upendo, punya punya macam bafurai. Basi kau dah nak masalah? Nah, bodoh tu super. Nah, tak kena sama dengan tuan nak. Nah, tak kena jalan. Tuan kau ke nak pergi ke mana? Tuan rasa ni dah kata kau ke? Tuan rasa ni dah kata kau. Laki ni. Hata kama tuko na uzuri sote pia tuko na ubaya wetu. Basi kuna bagi ingia subati kake migela wana mdorno migela wana mdorno nigea inyo huo ndo binadamu. Binadamu siku zote ya kuna uzuri na pia kuna ubaya wake. Basi hiyo na nonga na tomana kore hiyo nigea niamia lakini nigea dhokule dhokule choroka kakule kwa na tabakula dhokule niya na mwakwa yulu hiyo hiyo nila tomana. Binadamu hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Na kwa tomo nikata vitumoto osi nikata vitumoto osi. Kwa hiyo wini natukumbusha leo katika ubaya wetu, katika uzuri wetu, sote tuko na mwisho. Itafika siku ya kufa. Na kwa tomo nikata kujiona sana. Kwa hiyo kata kata kukia astuku tupati, nikia astuku ntoro. Kake, kata ndokutin epe, onese. Kata ndokutin ndoku supati, ntoro. Na pili, wini natukumbusha leo, kwamba si sote tuko safarini tunaelekea wapi? Mbinguni. Na muda na bari yo yeti kijua na sana kajo yo lo yo kita ngasto lo toto kupo soloko lo toto kupo nitingai papa kupo sumata kupo sumata dalo to yajo kuri yo pogi na lo toto tani kupo ini nitingai sumata. Tumesikia katika somo la kwanza ndugu kwetu ni mbinguni na kutoka mbinguni atakuja mwokozi bwana wetu Yesu Kristo. Basi kita mula berkata dengan semangat, boleh kalau nak semua, nak boleh betul semua tak, nak apa tak? Ini tu kata kami ada orang jari ini, nanti Yesus Kristus nanti. Nafkiri badan dan mrefu, ni mara yang kuasa, upacara mwili ambao unaombewa Baba Saloi, atau kulingana tamaduni zetu apa kanisa. Nah kita mula dari kata kata itu yang kita rasa ayam ada sesi, tu kepala bunuh kita nanti. Kerja untuk nak tuju aja, harus orang tanya untuk kopi. Sesudah itu lebih lagi, aman untuk tujuan kita. Wini nak cuba pusing apa cuba bangun tu, nak tunaruh di bangun. Nah kita tu yoga ni, kita tu yoga lagi yo. Kalau apa pun lumba yo, pun lumba yo. Meeting kain lumba, nak apa lumba lagi? Lagi lumba tu kan tu kasih bila mana nak. Bayar siapa yang betul tu asyik berkah bila mampi. Kabla ya misa, kama mebatizwa, kama mepokea ekaristia. Baik, fukatu kuna hajiwa tunga na barisalo ini. Jambu nukala tungani, endu ya ungu, aisho nukumono, aisho nukumono sidi, tana aisho nukesele, tana angiare, amungu wale tungani pukulu ibatisa, kakanisa, isha munu kata, kwa munu pini, nisho nukesele. Kwa hiyo, amelana tu, anaendelea kuishi, na mungu watamfufua siku ya mwisho. Mungipanua jokole ni nye, kete pero kake, kwele tepero, kodo mnigasta yu, kodo mnigasta yu. Na mwisho kabisa, wini kiko chake leo mpaka nisani, anatukumbusha kwamba Mungu ni mwenye msamaha. Basi, na kete kuna nyo kama cha, kwele, unapari, na kete kuna nyo kwele mkai, ninyepe na tanger, mkai ya kate, na tanger, kuyopo, na tatungan, baratungan na tanger, mkai ya kate, ninyo na tanger, tato yopo. Tumesikia katika injili ya leo kulikuwa na wale waizi wawili walikuwa wamesulubiwa na Yesu. Basi mmoja akawa ya hukumu Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe wewe mwenyewe. Yule mwingine akamwambia, ah bwana, mimi na wewe tuko na hatia, lakini huyu hajafanya lolote. Akamwambia, Kristo unihurumie na unikumbuke unapoingia katika ufalme wako.
na Yesu akamwambia nini? Siku hii ya leo utakuwa pamoja nami katika ufalme wa Mungu. Huyu Yesu ni mwenye msamaha, anatusamehea, na ninaamini kwamba anamsamehea dada yetu Bini na anampokea leo katika ufalme wake kwa mimi. Basi ndivyo wakati tunaomba usipati. Hiki ni mtodobo hichi kwa maana wa kweli. Yesu Kristo kola kutoka wale. Wale ndio kama tunataka kidenye ni tukae badala tena. Ni ndio kidikae. Ningependa msalaba na jukta na hivi ama digi. Hiyo ndio ngeli ngeli ndio. Aje kwa mlango na dai wewe nikaata na mimi. Sana ya kwa kima sawa tu hiyo. Ni tondo ni kai. Laito ni. Ni ndio kidio kwa ngeli ngeli. Kora kada la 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 pata na gata. Naga dubla yo kore dubla. Soma kitenge yo nata kore yo tiki aku tumana kwa tanga tiki aku tumana tanga hapo tumana hapo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa maisha ya Wini, yani yote amepitia. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya wale wote wametembea nayo wamemsaidia. Tumshukuru Mungu kwa mema yake yote, na tumuombe Mungu ampokee dada yetu katika ufalme wake na msamehe dhambi zake zote. Tumsifu Yesu Kristo. Simame kwa sala za waumini. Mungu tunasema tunashukuru kwa ajili ya maisha dada yetu huyu Wini, kwamba Bwana anamtambua maisha yake aliyoyapitia, magumu aliyoyapitia, na hivi kwa imani tunamkabidhi katika mikono yako ya upendo na msamaha. Tunaomba msamehe na upokee katika ufalme wako. Ee Bwana, nakuomba. Karibuni kwa sala zetu.
Empowerment lalu sharing karena sharing lainnya. Paye cemar lasan lain ulin cipta kai papa lain dimani lupa bukti. Petang kamai berpikir. Toriani, ikiomologi ele aisyayani lino tanah pari nanakuli namukari ikinta kita iye ele asar tamkaraki ininye na tanna keata racat ento ana istara ceki ito ton toro e tungkana tapali ito supati coino juno juto ikiomon nanaton koite Kristo lai Toriani lam. Metà la storia niente ne volta è. Metà sì per voi. Metà butta u già l'inci. Metà butta la mia. Ma ti rignocchi la storia niente che è nasce. Gesù fa tu dice a voi. Che deve essere il suo parte e c'è la chino. Ti ne chi rignocchi gli è nasce. Cata pochi. Non godi pochi la storia niente. A fa il suo parte. Nukai lai dimani lan tarasi, tutkoi teille Kristo lai toriani lan. Minne obo uiruko, gamaroto, el kie paie, mikie pohki, tan karaki te jere, ne je, lobo paie kitum pohki, ai tibi tarasi tenebo oie. Iniana meta kore jo tenebo umalaikani, osinjana pohki, ikilikio, ikisisa ino, iki jotko toi opo.
Maikalian saudara tuan guru kotoan. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani. Ulikamilishe katika mapendo pamoja na baba mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Joya na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Wini, uliyemwita kwako leo kutoka dunia hii. Kujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuo wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuo, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunamuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima, kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Thank you.
Eleninya, Olen Kai, Oitano, dan Kor, Emayana Lopo, Dine Tinda, Elai Toriani.
matomo. Kai lai dimani, iki omonie mucho, lasayani lino vinti, otepero tanako, metisini tele, astar neitu koringo, metumo ida entarasi. Iki omon nana, tui poite e Kristo lai toriani la, tana dene. Pasti kita bata bisa, kai tomo nolo, tonga nado lo son historia, Wini, dari pemilu. Tunggu nih sama historia, ya Wini. Ayah, kini sempat ngayi? Kata Pak Adi? Ayah, kado kaya Rishaka, mari kita tetap dengan Mas Tanagul, butuh air dari Mas Tanagul. Jina aku narapan untuk kata-kata, kaya butuh lalas syaratnya uji Juma, Mei besok lagi ya, historia ini. Kau lebih tinggi cuma, nampak dia tidak banyak berdayari. Lebih tinggi juga banyak, lebih terasa semuanya. Dia lebih tinggi punya, lebih terasa segala yang dia boleh sih. Lebih terasa pada usaha man lebih berisikan sih. Mei gua dari sini foto kita. Naga akan bercerita, aku pun sudah cuma. Mei gua dari, aku besok ini yulogi, kali pun cuma. Nampak. Tumeza kwa kuandika kwa lugha ya kimombo Kiingereza kwa sababu hii life history itatuma mpaka mingine pale mnambo kwa watu wengine, ndio maana nimeshaandika hii eulogy kwa Kiingereza. Kwa hivyo tafadhali kasoma kwa Kiingereza eulogy for life, lakini natumwa ile ya Sadaram. I was born on 15th, 1984 at Masaloy village. She was adopted in Eliyasagaram and retained in Eliyasagaram. Sister, Nicoleta Nangay, Elia Maya, brother Simon Jimmy in Eliyasagaram, Esther Nabarai, Kadoko Lemeleng, Rumenda Lenya Sagaram, and the late Agnes Valerie Lenya Sagaram. She was auntie to Marius Lelemaya, Matthew Lelemaya, Fred Lelemaya, Dore Lelemaya, Rahema Nashami Nakarangwa, Derek Luilembo Lenya Sagaram, Clinton Saitiam Lenya Sagaram, Catherine Kalogo Lenya Sagaram, Dennis Lenabare, Barack, William, Barabari, Nanyu, Seneya, Raeli, Hauli, Salini, Naipotu, Dashawa, Royekul Lemele, Martinella, Loronyekwe, Sakio Lemele, Nechemu, Valentina, Lojiptin, and Levi. Then Lemayan, Epatoye, and Neye Epatoye. Education. When Natumo in Eliyasagaram studied at the Basaloy Primary School in the year 1990, when she enrolled in class 1 up to 1998, when she completed class 8. Later, she proceeded to Alliance Girls High School in Kikuyu. Later, she transferred to the Girls High School in Wamba, where she completed a Form 4 in the year 2003 and attained a mini grade of B+. Baptism. Winner Tumwele Nsagaram was baptized under Roman Catholic Church doctrine at the Holy Family Catholic Church, Basaloy Mission, on 25th May 1996, and received a confirmation sacrament on 10th 2000 at Basaloy
Church by Father Jano Alberto Falbera. Marriage. Winna Tume Lenesagaram was married to Roberto M. Munoz in the year 2005 and a civil marriage at Maral Town. Thereafter, she went to live in Spain after acquiring a dual citizenship. Later after they were blessed with a daughter called Isabella, two sons, that's Letoita and Maria. The late Winna Tume became sick for a short time until 19th of December 2023, when she passed on while in Barcelona. She is greatly missed by her dear mother, sisters, brothers, relatives, and friends. May her soul rest in eternal peace till we meet again. Rest in peace, our dear sister. Amen. Kayo nagel ni, anak nagel bayam, ri, na, rata nagel ini kasih lagi na bagi kerja. Na aku ni dah kanyau lagi, kalau pertemuan disiplin, semua marem. Nanya usi, lalu mana yo community ya bersalu, megudu kupi, megudu mana, ini jodoh baru, ini jodoh hanya di tina rabu, di tina rabu mana itu sahaja di rabu, itu sahaja mana, anak bayi nari, mana tadi hari mudik. Atau win dia bunyinya, aman kalau kemana menurut saya nganu, mereka terlepas dari itu. Ayo kamu kata terbudi tadi, usia kita juga. Ayo. Hadi leo ni mwezi moja na kazi imekuwa ngumu sana
ya kutayarisha kusafirisha. Kazi hii imeweza kufanikiwa kwa sababu ya ushirikiano wa watu wengi sana. Kutoka hapa Spain nikisema asante sana kwa Linda. Linda alikuwa kama dada ya wawili hapa Spain. Yeye ndiye alimlinda siku za mwisho na alikuwa karibu sana na yeye. Asante sana Linda kwa moyo wako. Ningependa kusema asante pia kwa viongozi ambao walishirikiana na mimi kutoka hapa Spain kuchanga pesa na kuweka. Viongozi wawili nikitaja kwa niaba wengine, Jennifer pamoja na Ray, vijana wazuri sana. Ningependa pia kusema asante sana kwa baba wazazi wa watoto wawili wale. Baba wa mtoto wa kwanza Isabella ambaye ni Roberto amekuwa mshirikiano wa karibu sana, ametusaidia sana sana na amekuwa akiuliza kila siku njia inaendeleaje. Ametusaidia sana hasa kwa mambo ya pesa, sema asante sana. Rafael ambaye ni baba wa mtoto wa mwisho tunasema asante sana Rafael Jordan kwa kusaidia, kwa sababu wakati tulio tumeshinda sana tulikimbilia na tukusaidia na pesa, na pia ameniambia amekuwa akichangia sana mambo mbalimbali na waziri kusaidia mambo. Kutoka sehemu ya Germany kikundi cha maa, ningependa kusema asante sana kwa dada Lena Ngoro, Charles Soila, mama Tubiko ambayo pia wako wametengeneza kikundi ambayo kilitusaidia sana kwa kule. Kwa niaba ya maa community njama tunasema asante, na kule London tuko na usei asante sana. Kutoka Amerikani tuko na Susan Kuchena na Cedric pamoja na wengine ambayo tutakutaja sababu wengi, tunasema asante sana. Ikazia ingewezekana hata kama tumekuwa na watu kutoka Kenya ambao wamesaidia na sana kushukuru. Asa Mbele Goreti ambaye ni msichana mdogo mwanafunzi alijitokezea sana kuacha kazi ya shughuli zake za masomo na kutusaidia kukimbia kila huku na kule, especially namba ya document kuja tayari kumpokea dada yetu kule Nairobi. Asante sana Mbele Goreti. Asante sana Dina, rafiki wa marehemu kiongozi ambaye ametusaidia sana kutoka kule nyumbani. Tunakukumbuka na watu wengi sana, tunasema asante sana Amina. Asante kwa Meliana kutoka Samburu County, ila umekuwa mmoja wetu, tunasema Mungu akubariki. Moses ambaye tunaweza kujua mwisho mwisho kwa kwaya wote, naye ametusaidia sana sacrifice ya kwenda usiku mbili kulea wote na kukaa karibu usiku kucha kuongojea Mungu. Asante sana Moses. Watu wote ambao wamefanya kazi ambayo tuwezi kuwataja kwa majina, tumesema asante sana na jamii ya Wakenya kutoka Spain ambao wamefanya kazi juu chini. Ubalozi wetu watu wanakuwa katika balozi kwetu, kijana ambaye anashikilia ofisi ya balozi ambaye ni Kagene ametusaidia, amekuwa karibu sana sana pamoja na James Kamau ametusaidia. Nisema asanteni sana kwa wote na tuendelee kumwombea dada yetu marehemu ili Mungu ampokee kule mbinguni na aendelee kuchunga watoto wake vizuri duniani hadi wakuwa wazima na waaminifu kwake. Nisema asante sana kwa watu wa Kenya, kwa mapadri ya ndani na Steve anashikilia parokia Barsoi na ndani ambaye alituconnect na Padre Steve. Tunasema asanteni sana sana sana. Watoto wa marehemu hapa Spain wako salama, msio na wasiwasi, kwa sababu wazazi wao papa zao wanawachunga vizuri sana. Mimi mkuu ambaye hapo karibu miaka 17 naendelea na masomo vizuri, naendelea na masomo vizuri. Wote hawa mjue wako katika mikono mizuri. Mungu awabariki wote kwa kazi yenu nzuri. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Saya juga akan mencari posisi yang mana perisikan sulit.
Tomana wene kiswahili itinimo eropanyan wereta di Spain. Na akanyo wene wakana wene wene wakana jana tamaiso. Kesama ninye wene roto ake di kiswahili. Kamu santa wopoti mbaka neni woi nata asila kuwara ke. Sini ye apa kuti nata kuwara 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 Yesu Kristo. Sasa tutasimama kwa sala za mwisho. Tutanyunyizia maji ya baraka mwili wa Wini kama ukumbusho kwamba yeye alikuwa alibatizwa na ukumbusho pia kwa ubatizo wetu kwamba Mungu ampokee. Na baadaye tutafukizia ubani ishara ya sala zetu kwamba sala zetu zifike kule mbinguni. With faith in Jesus Christ, we reverently bring the body of our sister to be buried in its human imperfection. Let us pray with confidence to God, who gives life to all things, that He will raise up this mortal body to the perfection and the company of the saints. May God give her a merciful judgment and forgive her sins. May Christ, the Good Shepherd, lead her safely home to be at peace with God our Father. And may she be happy forever with all the saints in the presence of the Eternal King. Into your hands we commend our sister. We are confident that with all who have died in Christ, she will be raised to life on the last day and live with Christ forever. We thank you for all the blessing you gave her in this life, to show your fatherly care for all of us and the fellowship which is ours with the saints in Jesus Christ. Lord, hear our prayer. Welcome our sister to paradise and help us to comfort each other with the assurance of our faith until we all meet in Christ. To be with you and with our sister forever, we ask this through Christ our Lord. Amen. May the angels lead you into paradise. May the martyrs come to welcome you and take you to the holy city, the new and eternal Jerusalem.
Korevongan in common no. Medo eilu tarasi peidie te shumata. Obik meitorie oie tarasi on tarasi. Amen. Kita mau ndani. Nafikiri vijana wanne hapa eh, waingie hapa ndani. Hapo washikilie waingie. Sikieni mabosi. Ah, tunga kamba pole pole. Ah, panuka kidogo hivi. Tuko singia hapo ndani. Tuko singia hapo ndani. Ngoja kamba. Mimi ni kamba. Pole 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 pole. Mimi shika. Mimi tunga gini. Lucas. Makaraki, kacana laiti mani kai, kai koto ele ala shela, tra ani, ana chui, ikipik sesen lenye, ikulipo, metichiko inoi, gunga, na tam karaki, ketipu ai Kristo, era lekve, koi tipu a kore pa je, kei tibir sesen, ten samanang, kei nyunyu korei, sesen lenye, ten kisisa, incho na ele ala shelang, Laitoriani paie engama tata seriani tenye itipiu sesenlenye pari nkitingoto. Naiti kasha kukakwe kaburini padre unyu nizia maji takisaima. Tatan kare elta usinyati ikibati saki. Nikin putaki nitabaya pooki maang gaswa teie tenkibati sare. Padre, Ulfu, Fizia, Bani, Akisema, Koresesen lino na kera apa, Ngadi en kai, Nikincho, Laitoriani, Ndida en tarasi, Akitumia, Chombo, Utupa, Dongo, Kidogo, Kaburini, Nakusema, Irai en terit, Nirinyo kinoto, Nirinyo kino, Terit, Kake, Inkimpuntio, Laitoriani. Kesi kumemalumai
Now we pray together. Papa Lango Tikeper. Maria. Do ka mama kama mtu ya wenyewe kama si hawa ukikufa tu kuna kujua na mchanga ya dunia sasa mimi nasema asante sana asante sana Mungu abarikie hiyo watu kabisa akwae watu yangu na akwae watu wa watu yote msaidie watu nasema asante sana ili wasambue
ule wa kukuyu, ule wa kukela ena yote ya mtu, ule tuwa disaidia mimi, niwane mtu yangu, hata kishani, kwa Kenya. Nesema asanti sana, nesema asanti. Hata asanti sana kwa hile semeji yangu aliyeua msijana yangu, samani, hiko na mtoto. Asanti sana, asanti sana, asanti sana, nimekupali sasa kwa hile semeji yangu. Nimekupali sasa maneno ya raba, ya raba, ya raba, hile hiko na mtoto kidogo. Anasaidi yanga mimi kila siku, kuchinda hata wile. Mimi nasema asante kwa yote, kwa yote. Sasa yote amekuwa masemeji yangu, hile aliondoa mimi kwa kifo. Well, my late Aunt Winnie, nashukuru nasema asante sana, na also on behalf of family, nashukuru sana nasema asante, tumeshukuru kwa kila jambo. Tangu hiyo safari ianze kwa marehemu Aunt Winnie, metushika mkono, mekua watu wa maana, kwa sababu hatungeweza peke yetu bila nyinyi, lakini tunashukuru, tunasema ni asante, maana mmekuwa pamoja na sisi, hatujaweza peke yetu, lakini tunashukuru kwa sababu mmejizolea. Na pia Mungu azidi kuwabariki. Kwa kila jambo tutakuwa pamoja na tunasema asante maana tumemaliza salama na tunashukuru tunasema asante. This is Goretti. Thank you so much the diaspora people. Thank you Rafa. Thank you Roberto for the great support you showed upon us, especially this hard time. May God grant you support and help you in everything that you do. If it were not for your help, we couldn't have managed all this. Of you people. Thank you so much again and may God reward you for all this. Thank you so much. We worship you.